Eliminato, Mikogo, pozi na mitembeo ya hatari. Kujielewa, skills na akili kichwani. Hapa tunamsaka mrembo atakayesimama tukasema yes, huyu ndiye. Tunazungumzia washiriki kutoka mkoa wa Shinyanga, Geita, Simiyu, Mwanza, Mara na Kagera. Kukutana Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2018 ili mmoja atunukiwe taji la Miss Lex Zone katika finali pale Rock City Mall. Performance ya mtakato kutoka kwa Ruby. Mapenzi hayana mwenyewe, naweza penda kijana au mzee. Dogo Janja na wakanyaga kama soksi zangu, na madu napigana na liga. Bernaba the classic. Don't call me lover boy, don't call me lover, lover, lover boy baby. Special appearance ya Jacqueline Wolpa, Irene Uwoya, listen in depth. Celebrity gani bongo akose kutinga katika hili. Vunja kabati kwani kuna red carpet na photoshoot kwa wote. Special dance show na surprise kibao kutoka kwa dhamini Jembe ni Jembe, Jack Daniels, Ndege Insurance Brokers, Mandy Gije Hair, Jembe Fam, Nitsa Home Decoder and Fashion, KK Security, Jembe Beach Resort, African Star Hair, Exotic Expedition, Leg Fashion Point, Semanene Hotel, na TV One. Njoo uone warembo wenye confidence zilizotukuka huku wakipiga catwalk zilizoenda shule. Kiingilio ni shilingi 10,000 kawaida na 30,000 VIP. Oye, zawadi sijaitaje. Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2018, Miss Lex Zone kuchomoka na boom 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 boom.